Leo tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka 2019. Tuko hapa Royal Skyline Best Beach Makonde. Ni usiku wa Victoria Temba. MC wako, MC Ven Mastermind, nitakuepo hapa kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa sawa. Fuatana nami mwanzo mpaka mwisho. Entertainment's way in the building. Ah, dala kuta pilisha, ida kuri bekweni gaende. Una sanga kale mutima baby. Iwe paka kupela, dala kusungirila, ida kuri bekweni gaende. Una sanga kale mutima baby. Iwe paka kumbela. Paka kumanda waka nike ponelo. Final, final. Na ipesa mbambo yanga final. Final. Uyu ni wanga neka ine final. Baby, ipaka na ku.